praise, for there is no God like unto you this afternoon. We glorify your name, for you are the only one that we stand before you this afternoon to receive your grace, to receive your favor this afternoon, O King. We declare that if it were not for you, O King, we would have no opportunity whatsoever in life, even to come before thy very presence, and even to experience the graces that have been coming upon our lives, the graces that have showered us, O King, that has ushered us into the faith that we stand in this hour, O King. We pray that you're going to have your way this afternoon in our midst, O God. I pray that you're going to move your people graciously, Jehovah God, into the very place that you desired this day. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Bwana Yesu, makofi mazuri. In the choir, God bless you. Before you sit, I want you to open your Bible where we read yesterday before you sit. We read in the book of Luke, chapter number 16. I want us to read a few, several verses there. And God is going to bless us. We read 16, verse 22. I want to read two verses first, and then we are going to read the others later. And God is going to bless us. Verse 22, the Bible says, "And it came to pass that the beggar died, and was carried by the angels into Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. And in hell he lifted up his eyes, being in torments, and seeth Abraham afar off, and Lazarus in his bosom." I want you to close your eyes. Heavenly Father, we give you glory for your word. We thank you because heaven is real. Hell is real. There is life after this life. And there is power in your word to cause your people to determine and to make choices that will enhance their effectiveness in this realm of life, in this season called time, that their eternity may be exactly as you ordained it to be. I pray that you shall particularly this afternoon open the understanding of your people to fathom and to see these things that we are going to share this afternoon. I pray in the name of Jesus that none of all the people under the sound of my voice, they shall be left out, O God. But I pray that you shall hear their cry. In the name of Jesus, come on, everybody lift your hands towards him. And open your mouth unto God. I want you to tell God, "God, open my understanding. Open my eyes. Open the eyes of my understanding, that I may see, that I may understand the things that pertain unto life, the things that pertain unto my state down here, the things that pertain unto my coming and my going out." Oh, Father God, open my eyes. Everybody open your mouth. Next to you, forget about your neighbor and open your mouth and talk to him right now in the name of Jesus. Oh God Almighty, open my understanding, open my eyes, oh God, open my all the faculties that I have to do with the understanding of faith, that my King and my God, I may get the things that you have brought me this afternoon. In Jesus' name we pray. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Amen. Amen. We may take our seats. Those two scriptures are speaking something to us this afternoon. The most important thing I want you to see is that life does not end with death.
Life does not do what? Death. We are spirits. We are not spiritual beings. We are spirits. Amen. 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 I request my sister, come on, let us hurry up, please. So that tuweze kuwa pamoja in this fellowship. Manasiwe sana. Karibu sana mtu wa Mungu. Now, sisi ni roho. Sisi sio viumbe wa kiroho. Sisi ni roho. Sema mimi ni roho. Mimi ni roho. Na mimi ni na nafsi yangu. Mimi ni na nafsi. Say it aloud. Sema mimi ni roho. Mimi ni roho. Na mimi ni na nafsi yangu. Na mimi na nafsi yangu. Mimi na nafsi. Tunaishi katika mwili. Tunaishi katika mwili. Amen. Amen. Mwanadamu ni roho ambao akona nafsi yake na yeye na nafsi yake wanaishi katika mwili. Mwili sio sehemu ya mwanadamu kamili. Ha? A human being is a human being whether in the body or outside the body. Amen. Kabla mwanadamu hajaingia katika mwili ni mwanadamu. Akitoka katika mwili ni mwanadamu. Akiondoka uondoka mzima mzima. Hakuna chochote chenye ubakisha. Kama vile ambavyo ukiingia kwa nyumba yako sio wewe. Ha? Nyumba yako sio wewe. Ukiondoka kwa hiyo nyumba yako unaondoka mzima mzima. Okay? Kwa hivyo mwili huu ni makaa. Na ni vizuri hiyo kitu ikuingie kabisa. Ya kwamba mwili ni nyumba tu ni makaa. Lakini mwanadamu wewe ni roho. Usianze kuwaza kwamba roho na nafsi na mwili zinatoshana, hapana. Mwanadamu ni roho pusto. Ha? Tumeumbwa na sura na mfano wa Mungu na Mungu sio mwili. Mungu ni roho. Mungu sio nafsi. Mungu ni roho. Amen. Kwa hivyo kama tumeumbwa kwenye sura na mfano wa Mungu, basi Mungu ni roho, sisi ni roho. Kama uelewi hivi, basi elewa ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Na mbwa inazaa mbwa, ng'ombe inazaa mbwa, roho inazaa roho, na Mungu anazaa Mungu. Haleluya. Ha? Maandiko yanasema ya kwamba yule Lazaro akafa. Akatamba na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Tajiri naye akafa, akazikwa. Kumbe watu wote hawaondokaji njia moja. Kumbe kuna mambo hufanyika baada ya mtu ameaga. Kuaga ni kusema kwaheri, ni kusema bye bye. Si ndio eh? Wakiaga kuna kule ambako wanaelekea. Kifo si tukio. Na sipo nataka kufundisha hiyo leo. Lakini kifo si tukio. Kifo ni roho. Ni roho. Roho ambayo ina akili. Roho ambayo inaweza toka hapa ikaenda pale. Ndio maana wakati wa Elisha wakaona kifo katika nyungu. Kifo utembea. Ni roho. Ndio maana wale tulio ndani ya Kristo Yesu maandiko yanasema tumepita mauti. Tumeingia uzimani. Tumepenya kule ambako wengine hawapitaji, tukapita pale kwenye ile roho mahali huwa inavizia wale wengine, tukaingia uzimani. Ndio maana wale tulio ndani ya Kristo Yesu uoga wa kifo umetuondokea. Tukaingia uzimani. Na ndio maana baada ya maisha haya mambo ni mawili. Either you be raptured ama utalala. Hakuna kifo. Now, kwa nini nimezungumza hivi na nataka tuongee mambo ya mbinguni na jehanamu? Ya kwamba kumbe akiondoka mwanadamu akifunga macho duniani, kumbe hakuna mahali
huwa ameenda kunyamaza ya kwamba aelewi kinachoendelea. Ndio maana wale watu kukasirika duniani, wakasumbuka duniani, wakaamua kujiua, huwa wanajipeleka kwa matatizo zaidi, kwa sababu huwa wanafikiri kwamba eti ukifa ni hivyo sasa, hakuna kitu yenye unasikia, hakuna kitu yenye unawaza. Hapana, maandiko yanasema tajiri akiwa kuzimu akainua macho. Kumbe watu kuzimu wana macho, na kumbe macho yao yanaweza kuona. Akainua macho, kumbe mtu akiwa kuzimu anaweza kuwa na nguvu za kuinua. Kitambo anze kukubaliana na neno la Mungu ya kwamba kuna sehemu wanaenda.